Leo tutachambua simu mbili za kifahari kutoka Samsung, simu ya Note 10 Plus pamoja na Note 20 Ultra. Na tutakwambia ipi ni chaguo lako bora kwa ajili ya mahitaji yako. Lakini kama nilivyosema kwamba simu hizi ndio simu pekee ambazo ni simu za kifahari au luxurious kutoka kampuni ya Samsung. Yaani katika matoleo yote ya Samsung, hizi ndio simu ambazo zinaongoza kwa kuwa na vitu vya kipekee na ubora wa kipekee. Sasa bila kupoteza muda, tuanze na simu ya kwanza kabisa ya Samsung Note 10 Plus. Note 10 Plus ni simu nyembamba, maridadi na yenye nguvu, tofauti na simu zingine nyingi kutoka kampuni ya Samsung na makampuni mengine. Lakini siku ya leo simu hii tumekuletea kwa shilingi 430,000 tu unaweza kupata simu hii. Lakini ngoja nikueleze uwezo na ubora wa simu hii. Kwanza kabisa tukianza na kioo chake. Kioo chake ni kioo chenye inchi 6.8 kinachotumia teknolojia inayofahamika kama Dynamic AMOLED. Sasa kioo hichi ni kioo bora kabisa, moja kati ya vioo bora ambavyo vinatumika sana na simu za Samsung, na kinakufanya wewe utizame na kutumia simu yako katika ubora na quality za picha mbalimbali ambazo unatazama katika simu yako. Iwe ni magame, iwe ni video ambazo unatazama katika simu, utatazama katika quality kubwa. Lakini kitu kingine bora kabisa kutoka katika simu hii ya Note 10 Plus ni uwezo wake wa RAM, ambayo ina RAM ya GB 12 ambayo inakuwezesha wewe kufanya mambo mengi katika simu yako kwa wakati mmoja bila kupunguza performance wala kuifanya simu ionekane kama imelemewa. Lakini pia simu hii ina internal storage ama uwezo wa kuhifadhi vitu wa GB 256 ambayo pia inaweza kuongezeka. Lakini simu hii ina kamera kuu tatu. Kamera hizi ni ya kwanza ina megapixel 12, lakini ya pili pia ina megapixel 12 na ya tatu ina megapixel 16. Na uwezo wake wa betri ni miliampia hour 4300. Tukija kwenye simu ya pili ambayo ni Samsung Note 20 Ultra 5G. Basi simu hii ni simu ya hali ya juu na ndio simu top katika series hii ya simu hizi za Note, simu luxurious kabisa. Simu hii utaipata kwa bei ya shilingi 495,000 tu. Bei rahisi lakini simu yenye uwezo mkubwa. Sasa ngoja nikueleze uwezo na features mbalimbali ambazo zinapatikana katika simu hii ya Note 20 Ultra. Kwanza kabisa, kioo chake ni kioo chenye inchi 6.9 kinachotumia teknolojia inayofahamika kama Dynamic AMOLED 2X ambacho kina uwezo na quality kubwa kuliko vioo vyote vya AMOLED vya kawaida ambavyo tunavifahamu. Lakini pia ina refresh rate ya 120 Hz ambayo sio tu kukuonesha vitu katika mfumo wa clear, lakini pia inakuonesha vitu bila kukwama, haijalishi na kuwa unafanya kitu gani ama unatumia nini katika simu yako. Na RAM yake ni GB 12 na yenye uwezo wa kukuwezesha wewe kufanya mambo mengi na kutumia vitu vingi kwa wakati mmoja bila kuwa na wasiwasi wa kukwama ama kustaki katika simu yako. Lakini pia internal storage inakuja katika GB 128, lakini pia GB 512 ambayo pia inaweza kuongezeka. Na betri lake ni betri la 4500 ambalo pia litakuwezesha wewe kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja bila kuwaza betri kuisha kwa haraka. Lakini sasa tukija kwenye upande wa kamera, ni moja kati ya simu zenye uwezo mkubwa sana kwa upande wa kamera. Ninachokimaanisha ni hiki: kamera yake kuu ina uwezo wa megapixel 108 inayokupa picha zenye ubora na quality ya kipekee kabisa. Lakini pia kamera yake ya pili ina megapixel 12 na pia inayofuata ya tatu ina megapixel 12. Lakini kwenye upande wa kamera kama unavyofahamu, simu za hivi karibuni zimekuwa ni simu zenye uwezo wa kuzoom mbali. Basi tunavyozungumzia hivyo tunazungumzia pia Note 20 Ultra. Ina uwezo wa kuzoom mara 50 zaidi ya simu za kawaida zinavyoweza kuzoom. Na simu hii itakuwezesha kupiga picha hata kitu kikiwa mbali na kikatoka katika ubora mzuri kabisa. Lakini simu zote hizi mbili ni za kiwango cha juu, lakini pia zinakuwezesha wewe kukidhi mahitaji yako tofauti. Mfano, Note 10 Plus ni kwa mtu ambaye anahitaji simu ya kifahari, simu yenye muonekano mzuri, simu nyembamba, lakini kwa bei ambayo ni nzuri. Lakini kumbuka, simu sio tu kifaa, bali simu inajieleza na kuelezea wewe ni mtu wa namna gani. Mfano, unatumia Note 10 Plus au Note 20 Ultra ya hali ya juu, basi inatoa maelezo ya wewe ni mtu wa namna gani kuanzia kwenye muonekano wa simu yenyewe.
Na kama nilivyokuambia, simu hizi zinapatikana kwa bei ya ofa kabisa ya 4,30,000 kwa Note 10 Plus pamoja na 4,95,000 kwa Note 20 Ultra. Lakini kwa mahitaji yanayoongezeka kila siku, hizi ni simu ambazo huwa hazikai sokoni kwa muda mrefu. Hivyo basi hakikisha unanicheki kupitia namba za WhatsApp ambazo zinaonekana hapo kupata moja kati ya simu hizi. Mpaka wakati mwingine guys, waweza tazama video zetu zingine za simu za bei rahisi pamoja na simu za aina tofauti tofauti. Asante.